Exactly. Sasa hivi kwa Young Africans wanadaiwa vitu viwili tu. Mm. Wanadaiwa kutoa mfungaji bora wa ligi na wanadaiwa kubeat record ambayo Nabi aliweka msimu uliopita. Msimu uliopita Nabi alimaliza ligi Young Africans wakiwa wamechukua ubingwa kwa jumla ya pointi 78. Sasa hivi tunapozungumza Yanga ina pointi 77, maana yake imebaki alama moja tu ili iweze kufikia rekodi ya Nabi, lakini kama Miguel Gamondi atashinda huu mchezo, maana yake anakwenda kuweka rekodi mpya. Na ukienda kwenye uhalisia, msimu uliopita Nabi kwenye michezo 30 timu iliruhusu magoli 18. Sasa hivi tunapozungumza Young Africans imeruhusu magoli 13 kwenye jumla ya mechi 29 ambazo amecheza. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo Gamondi mpaka sasa kwenye rekodi ya magoli ya kufungwa kaweza kuiweka Yanga kwenye nafasi nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa kwa Nabi msimu uliopita. The same kwenye magoli ya kufunga pia, msimu huu tunapozungumza sasa hivi Yanga amefunga magoli 67, wakati msimu uliopita kwenye mechi 30 wakati Yanga iko chini ya Nabi ilifunga magoli 61. Kwa hiyo ukiangalia Miguel Gamondi kwenye rekodi ya magoli ya kufunga ameshaipita rekodi ambayo Nabi aliweka msimu uliopita, magoli 61. Sasa hivi tunazungumza Yanga na goli 67 na bado ina mchezo mmoja mkononi wa leo dhidi ya Tanzania Prisons, lakini magoli ya kufungwa msimu uliopita michezo 30 Yanga ilifunga goli 18, msimu huu mpaka sasa kwenye mechi 29 Yanga imefungwa magoli 13, maana yake kuna upungufu wa magoli matano hapo Miguel Gamondi amesekiwa. Ingawa na mchezo wa leo ana changamoto, maana yake zisiingie goli tano zitavunja rekodi ile ambayo Nabi alikuwa ameweka. The same kwenye alama, mi pointi moja naona Young Africans wana uwezo wa kuibitwa kamaliza ligi wakiwa wameipita rekodi ya Nabi msimu huu. Kwa hiyo ukiongelea Young Africans, mimi naona sasa hivi wanachopambana nacho ni rekodi. Na jana utakumbuka nilikwambia imekuja kwenye kipindi muhimu ambacho kina reflect historia ya msimu uliopita, wakati Yanga wanatafuta rekodi ya kumtafuta mfungaji bora wa msimu Fiston Mayele kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons uliochezwa uwanja wa Sokoine Mbeya. Msimu huu Yanga wana mchezaji ambaye anaweza kuwa mfungaji bora Aziz Ki kwenye mechi ambayo atamaliza Azam Complex wakiwa nyumbani dhidi ya timu hiyo hiyo ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo naona ni mechi ambayo imebeba historia ya aina yake. Kama Young Africans watafanikiwa kushinda hii mechi na watafanikiwa kutoka na clean sheet na mfungaji bora akamaliza ligi msimu huu akiwa na Stefan Aziz Ki.